Yo, mambo vipi? Leo ni siku nyingine tena ambayo nimependa kufundisha kitu kimoja ambacho nimeona watu wengi sana wanatamani kufahamu, jinsi ya kumixi gitaa. Gitaa zimekuwa changamoto sana, watu wengi wanatamani kumixi zile sound ambazo wanakuwa wanataka, sound fulani ambazo za gitaa lil. Sasa ningependa nifundishe jinsi ya kumix gitaa. Kwa hiyo nitaanza nitafanya biti kiufupi, theni nitaanza kufundisha jinsi ya kupiga gitaa. Kwa hiyo nitatafuta ka sample fulani hapa kwa ajili ya ka sample fulani kwa ajili ya kufanya ka kitu fulani hivi kadogo. Kwa hiyo nitahadi gitaa ambayo ningependa kuifundisha jinsi ya kuimixi inaitwa ABPL 2 gitaa. Hii hapa ni nzuri sana, ina saundi nzuri sana kama ukifanikiwa kuweza kuiseti vizuri, ina saundi nzuri sana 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 sana. Kwa hiyo kama hujaipata, jitahidi uweze kuipata mapema, ni nzuri sana. Nitafanya kama sample fulani, nitafanya kama sample ya biti fulani, ili mradi tu ujue jinsi gani ya kumix. Thank you.
nitaweka na karatis kidogo kwa ajili ya kunogesha nogesha kidogo, then tuje tuimix hiyo gitaa sasa. Wengi sana hawafahamu gitaa inahitaji nini na nini. Kitu cha kwanza ambacho gitaa inahitaji, lazima uifanyie EQ kwanza. Lazima uifanyie EQ kwanza. Kitu cha kwanza kabisa, lazima uifanyie EQ gitaa. Lazima gitaa kwanza uifanyie EQ. Kitu cha pili kabisa, gitaa inahitaji delay. Kitu cha pili kabisa. Ukishaweka delay, kuna kitu kinaitwa no, so phase kinaitwa no. Kuna kitu kinaitwa flanger iki hapa. Nadhani unasikia kuna kitu nakipata. Ukishaweka hapo, kitu cha mwisho kabisa, kama ukiona umetaka labda kuiboost gita yako, utaweka labda compressor ama gain yoyote, lakini kitu muhimu sana kwenye gitaa ni reverb. Reverb. Reverb inafanya gitaa inakuwa ina sound poa sana. Kwa mfano, reverb yetu tutumie reverb tu ambayo inakuwa hivyo. Hapa ni kwa ajili ya kuchanua left na right, gitaa hiyo inachanua na ni reverb yake. Kwa mfano ukiweka hivi itakuwa inachanua katikati, ukichanua hivi inachanua studio. Kwa unaweza ukaweka kidogo maximum kama stereo enhance iwe kwenye 20. Baada ya hapo unaweza kuongeza weight. Ukiangalia mwanzo ilikuwa ina sound hivi, tukizitoa hizi effect kwa hapo, unaweza kama umeelewa ni jinsi gani ya kumix gitaa yako. Baada ukiwa umeshamaliza kuimix sasa, kwa sababu vyombo vinakuwa vina sound vingi, kama ni main itabaki katikati, lakini kama ni ya kuingilia tu katikati, unaweza kama unaipani. Left inakuwa inaimba gitaa, right inakuwa labda kuna kitu kingine kinaimba. Ya, kwao ni hivyo. Shukrani sana. Kumbuka kushare, kusubscribe, kulike pia na kucomment. Kwa tutorials nyingine endelea kunifuatilia.